Na kuanzia jana tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka wa 2022 tumeamua kutoa watoto wetu kwa shule juu ya mashida tuko nayo kwa shule. Kwanza mwalimu mkuu wa shule hiyo amekaa hapo kwa miaka mingi, miaka 19, na performance za shule yetu zinaendelea na kuenda chini kabisa. Na tukiulizia performance, mwalimu anaanza kutukana wazazi na watoto akituambia performance zetu zimeanza kuangua kutoka nyumbani. Kwa hivyo tuende tukasomeshe watoto wetu kutoka nyumbani ili performance iende juu, na anatuambia tusiulize tena juu ya performance. Kwa hivyo sisi kama wazazi tuko na shida na mwalimu wetu. Hata kama mtu ukimwajiri kazi na akikaa kwako miaka mingi, anaanza kukudharau na anakutusi. Kwa hivyo tunaona mwalimu wetu amekaa sana, ameanza kutudharau na anaanza kututusi. Kwa hivyo tunalilia serikali iangalie shida yetu. Na shida yetu kwanza itatatuliwa huyo mwalimu kwanza akitolewa kwa shule yetu. Pili, mwalimu huyu ameanza kutumia pesa za shule vibaya. Na tukiulizia kamati, wanatuambia hata wao wamechoka. Juu mwalimu akipelekewa pesa na watoto ama akikusanya mchango wa shule kama ni kamati haiko, pesa anawapatia tu nini, makaratasi yenye hayana pesa. Pesa yenyewe wanatumia na hakuna cash. Kwa hivyo yao ni kuandika tu majina ya wazazi na hakuna pesa. So tunaweza kusema mwalimu anatumia pesa ya wazazi vibaya. Tena mwalimu huyu ako na ile tabia kama mtoto ametumwa pesa ya tuseme ya mtihani ama ya pia, mtoto akikuja bila pesa anachapwa. Na shida yetu ni huyu mtoto atafuti pesa, hiyo ni jukumu ya mzazi. Tunaonelea sinieri angoje mzazi ajue shida ni nini, uenda mzazi hakuwa na pesa na ameambia mtoto arudi. Kwa hivyo mtoto sasa kuchapwa, atuoni kama hiyo ni suluhisho ya wazazi kuleta pesa. Kwa hivyo kama wazazi sisi tumechoka na tumechoka. Na enough is enough. Leo tumeamua watoto wetu wakae nyumbani mpaka ile serikali itatatua shida zetu. Na vile njana tulikuwa tunaongea, tulisema wanakamati wa masomo kutoka maofisi ya juu wakuja tuongee tujue shida. Lakini asubuhi hii tumepata threats kutoka kwa serikali. Sana sana kwa chief. Amepata wazazi wengine hapa kwa soko akawaambia hakuna mkutano kama atarudisha watoto. Kwa hivyo hatujui ni ameongea na hiyo ofisi ya juu ama shida ni nini. Kileo chetu ni ofisi ya masomo kutoka juu wakuje tuongee na wao watoto wetu wakiwa nyumbani. Tukipata suluhisho watoto watarudi. Sisi hatuna shida. Shida yetu ni hiyo tu, mwalimu mkuu atolewe shuleni yetu. Asanteni sana. Sema grade sinaenda chini kutoka nyumbani. Sasa tunashindwa sisi wazazi, si walimu, sinaenda chini kutoka nyumbani aje. Sia chairman. Kwanza chairman yeye alikuwa analalamika. Akatuambia ile siku mzazi atapatia mwalimu pesa kwa ofisi, atatupea ruhusa tuende tukiwa kwa mkutano. Na akatuonyesha list. Kuna wakati mwalimu alikuwa amekusanya 9,600. Hiyo hawakuona cash. Kuna wengine alikuwa amekusanya 5,400. Walisema hawakuona cash. Sasa hata kamati yenyewe wanashindwa. Watakaa na mwalimu mpaka lini? Kwa hivyo hata kamati yenyewe iko na shida na mwalimu. Na njoo hawataki kuongea tukiwa kwa mkutano. Wanatuambia maneno tukitoka kwa shule. Tunawauliza kwa nini hamu kutuambia tukiwa shule, wananyamaza. Kwa hivyo hata hatuwezi laumu wanakamati wetu wa shule. Shida ni mwalimu. Labda kama suluhu haitapatikana kutoka leo, watoto wetu wataendelea kukaa nyumbani mpaka ile siku serikali itaamua itafanya nini kuhusu shule yetu. Majina naitwa Patrick. Mimi ni mzazi hapa kwa hii shule yetu ya Matheani Msingi Primary School. Ile shida tuko nayo haijaanza leo, ilianza jana. Na sio jana, imeanza kitambo. Kwa kuwa minisko yetu imekuwa ikienda chini mara kwa mara. Na tukiuliza si kama wazazi, tunaambiwa watoto yetu chanzo ya kuanguka kwao kimetoka nyumbani. Huwa tunashindwa si kama wazazi.
inatoka nyumbani aje na sisi sio walimu. Kuna wale ambao wameajiriwa na serikali ile yetu ambao tunajua wanakuja kutoa hiyo ujinga ambao iko ndani ya watoto wetu ndio wapate kitu kizuri. Sasa si wazazi tunashindwa, ujinga inatoka nyumbani aje. Alafu ile jambo ingine ya kusangaza kwa hii shule yetu ni ya kwamba ule mwalimu mkuu wa hii shule huwa anafanya mambo kivyake. Huwa uzishi ile kamiti ambayo tumechagua kwa hii shule. Huwa anafanya mambo yake na kazi yake ni kulete karatasi ambayo inaonyesha vile pesa ametumia na anawaambia wasaini ile kwa na kamiti. Imefikia wakati hata chama ni yeye mwenyewe mwenye tumechagua na hatuna shida na yeye, tunampenda sana kwa maana hii jambo huwa anatuwekea kwa uwazi. Imefika mahali amenena ya kwamba hata yeye ameshindwa vile hii pesa huwa inatumika kwa maana hata yeye anatulishwa. Ikafikia wakati akatuambia mwenye kuna msasa atapelekea mwalimu pesa ajue atatoa karo yake. Yani imefikia mahali hatujui tunaongozwa na kamiti, hatujui tunaongozwa na head teacher. Sasa si kama wazazi hatujui tuko upande mgani. Ile ingine ambayo inatuuma sana si kama wazazi ni huyu mwalimu mkuu huwa anatusi watoto wetu na majina yetu si kama wazazi. For example, kama we ni mzazi na huwa unalewa, sisemi ati kulewa ni vibaya, huwa unalewa ama unakula mkuka, anakuambia, anaambia mtoto yako, wewe hata ukisoma utakula mkuka kama baba yako. Kama ni mama na uko na kibanda hapa kwa hii soko, unauza pengine mboka, anakuambia hata masomo ni ya bure tu, utaenda kuuza zile nyanya mbili mama yako anauza pale. Yaani matamshi ana heshima sisi kwetu kama wazazi. Anaongea yale mambo ambayo hayaeleweki. Kwa hivyo si kama wazazi wa Matheani tumesema ya kwamba atumtaki. Kwa hivyo serikali msikie kilio yetu na mtuletee ule mwalimu ambaye tutaelewana na yeye na ule ambaye atainua shule yetu. Kwa maana mi kama mzazi wa hapa, huyu mwalimu alikuja nikiwa class 4. Na sasa mi nimekuwa na mtoto hapa na hako PP2. Hiyo miaka yote huyu mwalimu amekuwa hapa. Na ile kamiti yote ni wale watoto alikuwa nasomesha. Si tutamzikiza kama nani? Kwetu ni kama baba yetu, hakuna kitu tunaweza muambia. Kwa hivyo bwana Makoa, wewe ukiwa mahali ulipo, utuokoe si kama wazazi wa Matheani, tuko kwa shida. Kwa maana huyu mwalimu ni kama baba yetu. Tumekaa na yeye muda mrefu, hata tukimwambia jambo hawezi akatusikiza. Kwa maana hata si kama wazazi tunamuongopa. Alikuwa mwalimu yetu, tena tumemletea watoto. Kwa hivyo kilio yetu si tunalilia serikali. Na kama serikali hamtasikia hii kilio, tunawaambia ya kwamba watoto wetu hatuyuko tayari kuwarudisha tena shuleni. Wataendelea kukaa nyumbani hadi ile siku mtakuja tuongee na nyinyi na msikie kilio yetu na mtuokoe. Kwa maana hata hapa tumeambiwa ya kwamba hii asubuhi ya leo kuna mambo chifu amenena hapa kwa baadhi ya wasasi. Akasema ya kwamba hata mkifanya nini leo hakuna meeting, hakuna watu wa education wanakuja. Kwa hivyo hiyo mambo yote mnafanya ni kazi bure. Nendeni mlete watoto shuleni. Tunashindwa si kama wasasi wa Matheani ama wakaaji wa Matheani. Serikali mumetuweka wapi? Kwa maana ni kama mumetusahau na mumetuachilia. Wale tunaweza lilia wote wametungeuka. Tumembaki kama yatima. Matheani sasa tuko peke yetu. Kwa hivyo tu ni hayo. Hiyo mikakati ya kufenzi shule yetu ilikuwepo. Ambapo mimi hapo siesi nikaongelelea site kwa maana sikufuatilia nijue ilienda kwa njia gani. Ile jambo ninajua ni jambo la kukondesha nyasi kwa hii shule. Kuna ile nyasi tulikuwa tunauza wakati wa kiangazi. Hiyo pesa wakati ilitolewa ya kwanza, hiyo pesa alitumia kwa miradi zingine ambayo hatukuelewa. Hakuja kwa kamiti kueleza, hakutuita mkutano kutueleza vile hiyo pesa imetumika. Pesa tu tuliambiwa mambo ya nyasi tu imeisha hivyo na hivyo na hivyo, na hatukujua hiyo pesa venye imetumika. Kwa hivyo tu huenda ni mazoea amekuwa akikula pesa yetu si kama wazazi. Naishu wengine hapa iko na huu mwalimu mkuu, ambapo wakati anatuma watoto asubuhi huwa anawatuma waendee pesa. Mtoto akienda akuje akiwa hana pesa ama alete ile idadi ambayo mamake ama babake atahiwi, huwa anaambiwa pika mangoti pale.
fimbo inachukuliwa, ule mtoto anaanza kupigwa. Sasa tunashindwa si kama wazazi, mtoto ndio ule ulipa karo ya shule ama ni sisi wazazi? Kwa hivyo ile jambo tunaomba, kama mzazi ameshindwa kulipa pesa, mwalimu anafaa amuite shuleni, si kuanza kuchapa watoto. Kwa maana hata hapo nyuma kuna mzazi mwingine hapa, mtoto yake alikuja akachapwa, na wakati alikuja kuuliza akapelekwa Kidhuki kwa chifu, na wakati alipelekwa pale hata boma ya huyo mzazi imesambaratika, kwa maana hata watoto wake wote wamepotea, wameacha masomo, wameenda. Na hatujui hii mikakati yake huwa anapanga namna gani, kwa maana watoto wakati anawatuma huwa anakuja na watreteni na anawaambia maneno mabaya mabaya. Hata ule mtoto anashindwa nirudi kwa ile shule ama niingie msituni. Kwa hivyo kasi yake tu watoto wengi wameingia msituni, hakuna kwa hii shule, hata hakuna watoto. Kwa ule mzazi ambaye si mkali nyumbani, watoto wake wote wamepotelea msituni, kwa maana nyumbani wanaongopa na shule wanaongopa. Hatujui watoto wetu tutapeleka wapi. Kwa hivyo Bwana Makoa, kama ulituletea simba ambaye anaongofia watoto wetu, utuambie. Kwa hivyo sisi tunahitaji ule mwalimu ambaye anafanya kazi kwa haki na ambaye anasikia watoto wetu na anasikia wazazi wetu. Kuna mwaka jana ambaye alikuwa anauliza wasichana wa class 8, nataka mniandikie ule kijana uko rafiki na ye, ule kijana uko mapenzi na ye. Watoto wakaandika, kwa maana kanaandika tu akajui kanaandika nini, kanaandika. Na wakati alipelekewa hiyo karatasi, akawatuma nyumbani, wakaenda kukuja na wasasi. Walipokuja na wasasi, hiyo jambo ikapelekwa hivyo. Kuna msasi alikuja akawa mkali, akawa ni kama anataka kulete vita. Ule msasi akapelekwa hivyo, akapelekwa hivyo. Kwa hivyo sisi tunauliza kama wasasi wa Matheani, hiyo ni jambo gani anataka kujaribu kuweka kwa akili za watoto wetu? Watoto wetu ni watoto wandoko, hata hiyo jambo anataka kuweka kwa akili yao hawajafikia kwa hiyo kiwango. Kwa hivyo hiyo hatujui hiyo ni lesson gani hiyo anaweka kwa watoto wetu. Kwa hivyo serikali muingililie katikati, mjue ya kwamba hapa hakuna mwalimu, hakuna mtu hapa mmetuletea, ni mtu wa kuharibu kijiji yetu na ni mtu wa kufanya watoto wetu wakose elimu na wakue machokora huko mitaani. Do we see it?